tunajifunza kanuni za mafanikio katika Mungu, lakini kwenye kipengele kidogo kinachosema ulimwengu wa fedha. Sisi tulijifunza kwa mababa wa imani kwamba mafanikio sio kitu cha muhimu, na tulionyeshwa kwamba tunahitaji kwenda mbinguni tu, tufanye anything possible tufike mbinguni. Na ni kweli, ni muhimu sana kujitahidi kufanya bidii ili kwenda mbinguni, lakini kabla hatujakwenda mbinguni tunahitaji pesa hapa duniani. Kwa wale waliookoka siku za nyuma kidogo, wengine waliokoka miaka ya 70, miaka ya 60, hao Mungu amewapa neema, aliwapa neema ya kuona walioleta injili ilikuwa ni kufanya kitu kimoja tu kinachoitwa utakatifu. Na Biblia imesema tafuteni kwa bidii kuwa na watu wote na huo utakatifu ambao hamna atakayemuona Mungu asipokuwa mtakatifu. That was good and it is true. Lakini tunapokaa katika ulimwengu huu tunahitaji pesa, na kama tunahitaji pesa ni lazima tujifunze kwa Mungu wetu tunafanyaje kupata pesa. Sasa mtazamo mbaya juu ya fedha umeliharibu kanisa. Labda niseme hivi, wana wa Mungu, pesa zina ulimwengu wake. Alo, jina la Bwana libarikiwe. Pesa zina ulimwengu wake. Ulimwengu wa pesa ni ulimwengu tofauti kabisa na ulimwengu mwingine. Ulimwengu wa pesa unahitaji maarifa yatakayokusaidia wewe kama mtu wa rohoni ili uweze kujua namna ya kuumiliki ulimwengu wa pesa. Kumbuka, wewe mtu wa kiroho, mtu uliyeokoka, mtu unayemwamini Yesu, njia za mafanikio zako sio sawa na njia za watu wa dunia. Kwa usipojua kwamba wewe ufanikiwi kama wao, unaweza ukapiga mbio kukimbiza mwenge ambao haufiki kileleni. Mafanikio katika watu waliookoka yana sayansi yake ya kiroho, yana kanuni zake za kiroho, yana miiko yake ya kiroho, yana utaratibu wake wa kiroho, na yanaongozwa na kusimamiwa na kanuni na vigezo na masharti ya kiroho. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Anaposema mpenzi ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo, maana yake anasema hivi, mpenzi fulani, wewe ulioko hapa, ufanikiwe maisha yako ya mwilini kama vile maisha yako ya kiroho yaliyofanikiwa. Maana yake kuna uoanisho miwili kati ya mafanikio ya kiroho na mafanikio ya kimwili. Sasa wakati hauyajui mafanikio yako ya kiroho, ni tatizo kubwa sana kwenda kwenye mafanikio yako ya kimwili. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Waefeso mlango wa 1 mstari wa 3 anasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubarikia baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Atukuzwe Mungu Baba, ametubariki sisi wote. Tumebarikiwa sisi na baraka zote tunazozihitaji, ambazo hizi baraka zinakaa kwanza rohoni. Kanuni ya ulimwengu wa kiroho inayotawala pesa kiroho inasema toeni. Kanuni ya kidunia inasema zuia. Kanuni ya kiroho inasema toa. Kwa nini? Kwa sababu mafanikio yasiyoweza kuwasaidia watu wengine ni uchawi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kama una pesa ambazo haziwezi kumsaidia mtu mwingine, hizo pesa zako hazina tofauti na uchawi. Furaha ya kweli haiwezi kufikiwa kama mtu hajaishirikisha hiyo furaha na mtu mwingine. Amen. Ili uwe na furaha iliyotimilifu, lazima someone next to you is happy. Kama unataka kuwa na furaha, if you want to be happy indeed, make sure your neighbor is happy too. Sema amina. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo watu wengi katika kitabu cha Yakobo anasema, haleluya, mlango wa 4 anasema hamna kitu kwa sababu amuombi. Kwanza mstari wa 2, ninyi hamna kitu kwa sababu amuombi. Anasema vita na dhoruba na mapigano vinatoka wapi? Vinatoka kwenye tamaa zenu wenyewe. Nyie mnafanya vita ili mpate vitu, lakini hivyo vitu hamvipati. Kwa nini? Kwa sababu mnavitaka. Mnapoomba, mnaomba vibaya.
na mkivipata mnataka mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. All of a sudden mnaenda kinyume na kanuni ya Mungu. Mungu anaanza kuwa wa kwanza kukupinga usipate hela. Mimi nimekuwa mchungaji kwa miaka hii karibu 30. Miaka yangu ya utumishi 30, nimewaona watu wengi, 90% ya watu waliopata pesa wakiwa kanisani waliondoka. Sikiliza, kama una Yesu, kama una Mungu ndani, hata ukipata dunia yote hauna raha. Anayeweka ladha kwenye maisha ya mtu ni Yesu Kristo. Sema amina. Ukipata pesa ukiwa na Yesu, na kuambia ukila kachakula ukiwa na Mungu, waovu wanaogopa. Yaani hata tawi la mti likigusa nyumba anahisi majambazi wamekuja. Kuku akilia wanajua ni mchawi ameanza kuwaloga. Lakini ukiwa kwa Yesu unalala kama mtoto mdogo. Furaha ya kweli inakuja unapofanikiwa ukiwa na nani? Na Bwana. Anasema katika Yakobo, ninyi mnatafuta ili mvitumie kwa nini? Kwa tamaa yenu. Sasa pesa ni roho. Pesa ikikuingia, pesa ikija kwako ni kama maji. Halo? Ni kama mtu anazama kwenye maji. Ili uweze kucontrol ulimwengu wa hela, ni lazima ujifunze tabia za pesa. Tuko karibu na kwenda kule katikati ya kilindi cha ujumbe wangu wa leo. Ujumbe wangu unazungumza habari ya ulimwengu wa fedha. Mtu mwenye pesa kidogo ni sawa na mtu mwenye aliyesimama kwenye maji ya kwenye kisigino. Anaweza akaicheza cheza nayo. Na sisi watu wengi sana, Yesu ametuacha hapo ili tusizame. Jioni, Mungu ametuacha kwenye maji ya kisigino tusizame. Maana kuna watu wakiingia kwenye maji ya magoti hawana tena hata haja ya kwenda kanisani. Kuna watu maisha yakilegea kidogo ibada inapungua. Halo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa ili ibada na Mungu isipungue, Roho Mtakatifu anakuacha kwenye maji ya kisigino. Kwa maji ya kisigino kila mtu anayo maji. Yaani hata mbwa unayemuona anapita barabarani na yeye anatembea kwenye maji ya kisigino. Ndio maana hajafa. Kila kiumbe hai unayemuona anaishi kwa namna fulani, ana hela kidogo. Maana pesa ni jawabu la mambo yote. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo fedha zinapoongezeka zinakuja kwenye magoti. Mwingine pesa zinakuja kwenye kiuno, mwingine zinakuja kifuani, mwingine zinakuja shingoni. Kadri pesa zinaongezeka ndivyo lazima ujifunze. Hebu nikuulize, unaweza ukatembea kwenye maji ya kiunoni kama hujui kuogelea? Lazima uwe na ujuzi wa kuogelea kidogo. Si ni kweli, wana wa Mungu? Pesa zikifika kiunoni, pesa zikifika kifuani utatembeaje? Utashikaje? Utamuvu vipi? Ulimwengu wa fedha, pesa zinapoongezeka zinakugharikisha. Kuna watu ambao wanatembea kwenye ulimwengu wa fedha ambao hauvukiki. Yaani hela zimewazidi, ziko juu, ni wao wanaenda juu ya fedha wanatembea. Sikiliza nikwambie, fedha zikikufukiza, zikakufunika, wewe uko chini. Kuna watu wakiwa na laki tayari ni ulimwengu wao wameshafukiwa, ni bahari kwenye maisha yao. Mimi kwa majina naitwa Pastor Edward Jacob, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninaabudu kanisa hili la Moria Pentekoste. Tuko hapa na Bishop Elibariki Mbando, daktari, mtu wa Mungu, mtu mkuu sana. Nimejifunza mambo mengi siku hii ya leo, hasa katika kipindi hichi ambacho kuna somo letu la kanuni za mafanikio, ya kwamba kufanikiwa kuna kanuni zake. Na pesa ama kumiliki pesa kuna prosesi ama kanuni za msingi kabisa. Moja kati ya prosesi ina kanuni ya msingi ya mafanikio ya mtu ni namna ambavyo unatamani yale mafanikio yaje kwako. Na jambo la pili ambalo nimejifunza kuhusiana na kanuni za pesa, kwamba pesa ni tamanio na kusudio la Mungu ambalo anatamani wana wake wafanikiwe. Kwa sababu pesa ni ushawishi wa kuwavuta watu wengine kuja kwa Kristo. Tunashindwa kufanikiwa kwa sababu, ama tunashindwa kusonga mbele kwa sababu milango yetu ya fedha yamezuiliwa, na tumeshindwa kupambanua namna ya kushinda ulimwengu wetu wa roho. Tunapambana sana na vitu vya rohoni, lakini tunasahau kwamba fedha inaleta ushawishi, fedha inaleta kibali, fedha inaleta urejesho. Kujifunza kuhusiana na ulimwengu wa fedha katika kipengele ambacho kinatokana na somo linalosema kufanikiwa katika Bwana. Sisi kama Wakristo tunapaswa kufanikiwa
na kufanikiwa kwetu kunatokana na Bwana. Na si tu kwamba kwa sababu ni Wakristo tunamtafuta Mungu, tunautafuta ufalme wa Mungu, tuutafute pasipo kujua kwamba tunapaswa kufanikiwa pia, kwa sababu tunahitaji pesa kwa ajili ya kufundisha, kwa ajili ya kuhubiri, kwa ajili ya kueneza neno la Mungu.